Karibu katika chaneli yako pendwa ya Motech App. Siku ya leo nitakufunza security katika WhatsApp. Namaanisha jinsi ya kumzuia mtu fulani asiweze kuona status zako. Kwa nini tunatakiwa tufanye hivyo? Na kwa nini WhatsApp wameiweka hiyo functionality? Kuna WhatsApp status fulani ambazo zinamhusu mtu fulani. Kwa mfano, unamuishi girlfriend wako happy birthday, lakini ile picha sio picha mbaya, ila haipaswi kuonwa na watu wote, kasoro wale watu wanaomfahamu hiyo girlfriend wako na wewe mwenyewe. Sasa kwa mantiki hiyo, unaruhusiwa katika WhatsApp kuwazuia watu fulani. Kwa mfano, mzazi wako sidhani kama kuna umuhimu ya yeye kuona status ya girlfriend wako akiwa anamwagiwa maji katika sherehe yake ya happy birthday, au wewe ukiwa unamwagia unga au majivu ya jikoni. Kwa hiyo kuna muda ukiwa unatumia WhatsApp inakubidi sasa uweke zile status ambazo utaziona wewe na watu wachache. Pia inawezekana ni mambo ambayo hayawahusu watu wengi. Yaani kuna mtu mwingine akiona hiyo status atakeleka. Kwa mfano, naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe. Kuna watu wengine wapendi kuona status labda za IT ambazo naweka katika WhatsApp. Bwana, huyu jamaa anaweka mavitu gani haeleweki. Kwa mimi kuna muda natakiwa niwazuie wale watu wasione status. Au kuna muda umeachana na ex wako bado kakusevu na anaona status zako, lakini wewe hutaki aone, na maanisha hutaki akufuatilie. Basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kumzuia mtu fulani asione status zako. Hicho ndicho kitu tutakachoenda kujifunza leo katika chaneli yetu pendwa ya Motech. Hivyo kufanya setting ya kumzuia mtu fulani kutokuona status zako, mimi na click hapo katika home namna hiyo, na scroll down mpaka nikute WhatsApp. Nashuka chini. WhatsApp yangu ni hapa. Na i-click. Sasa ukisha hapo katika hii kona, naweza nika-click. Tuje katika status. Hapa ni status za watu mbalimbali. Namna hiyo. Unachotakiwa ku-click ni hapa. Kuna sehemu pameandikwa status privacy. Na click namna hiyo. Ukija kuona katika settings zangu ambazo mimi nimezifanya ni kwamba kuna my contact, kwamba watu waone wote. Kuna my contact except mtu fulani. Kwa mimi nakuja hapa, ndipo pindi letu linatuhusu kwamba mimi nataka watu wote waone status. Labda kasoro huyu. Naweza nikafanya hivyo. Labda kasoro huyu anaitwa Laga. Natolea mfano tu, sio kwamba ni kweli sitaki ni status zangu mzione, natolea mfano. Labda huyu na huyu, alafu naweka okay. Namna hiyo, na click done. Kwa hiyo sasa mimi nikiweka status au watu watatu ambao nimewazuia wasione status, hao watu ni kweli hawataona. Kwa mfano mimi naandika hapa subscribe to my YouTube channel. Sasa ikumbukwe hao watu watatu waliniambia, bwana sisi hatutaki kuona status zako za IT. Kwa mimi sitaki kweli wazione, na click hapa. Namna hiyo, status hiyo imeenda. Kwa hiyo watu wote wataona hizo status, kasoro hao watu ambao nimewaseti hawaruhusiwi kuona status. Unaona, bado wapo wale watatu. Kwa hiyo ndiyo namna ambayo itakurahisishia wewe kutunza heshima yako, kwamba kuna watu watakiwa kuona status, kuna watu watakiwa kukufuatilia maisha yako,
na kuna watu fulani hawapendelei status za aina fulani. Huo ndio umuhimu wa kipindi cha leo. Nimefurahi sana kujifunza na wewe kipindi hichi. Ninachokusihi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Tuna vipindi vingi na vizuri visivyo na vikomo. Tukutane siku nyingine.